Nikisimama hapa, watu wangu wa Kakamega, nasema, tuseme, amani, amani, amani. Shikari kario? Sisi tunaomba amani. Tukiona viongozi wetu wakiwa hapa, we are just saying peace. Na siku ya leo, nasema tukue na Shikulu Declaration. Shikulu Declaration siku ya leo, watu wakubeba, watu wakuhekol, tunasema riswa. Tunasema riswa. Mambo ya kulipa vijana, wahekol wengine, hiyo sio bora. Na siku ya leo, tunasema kwa hii muungano ya Mulembe Nation. Hii muungano, tunasema Weta akue ndani, Musalia akue ndani, na pia niliongea na Musalia na Weta, pia wakasema Oparanya akue ndani. Hapa vipi? Si hapa sawa? Mimi nimeleta mchango wangu wa shilingi 1,100. Asante.